kuanzia sasa ninavyozungumza sitaki kulisikia hilo neno lako la kanisani. Sitaki. Yani hapo tukao tunakusubiri wewe tu uamke tulete majibu. Naam, lete majibu. Hamna kitu. Ina maana hujaota au? Nimeota. Sasa unasemaje hamna kitu? Ila vitu ni hivyo vyote na mambo yenu ni tofauti. Kwanza nimeota baba umekuwa tajiri. Una mahela. Ila ni malaya. Wewe na mwanao kawina. Na chengine nilicho kiota, mimi sijaota nimekuwa mganga kama nyinyi mnavyosema. Nimeota nimekuwa mchungaji na ubiri njili na mke wangu njiani. Kwa namna hii huyu mizimu imemkata. Kama jambo haliwezekani tuachane nalo tu jamani. Sikiliza, haya mambo ya kiume. Ili jambo limeshakuwa serious. Mimi hapa na watoto wangu. Huyu ndo mkubwa wenyewe na kawina. Kawina mgoni kufuru marahmani. Hatuwezi kumpa mikoba. Huyu ndo inastahili apewe mikoba. Hata tusipompa tunampa nani? Mume wangu. Ndo akiwezekani tunafanyaje sasa? Bale. Fanya unavyojua. Tuhakikishe waza kwamba huyu bwana anakabidhiwa hiki kitu. Hapana. Kama ameota masuala ya uchungaji haitawezekana. Hakuna namna nyingine. Tuage mizimu tuondoke. Jamani hilo, hapo kati mmeliona. Chopela mganga mnato. Aya. Fundisha adabu mtoto wako. Mambo ya kipumbavu mespendi. Sasa kama nimeona mnato kwa mganga nisiseme. Nyamaza. Uje mimi ndomana mtoto silipende alafu nalichukia yani mpaka lenye linajua na kwa mimi mtoto simpendi kabisa. Na ndio maana mimi huwa ninakukataa wewe. Kama mizimu yenyewe inanikataa to kinikataa kuna ubaya gani? Jamani toto hilo. Uyo. Ala. Ala. Hivi unajua mambo yanafanyika kwenye kamera yenu siyapendi. Nipe pote langu naende kazini. Wewe. Yenu nataka uende kazini hata ujeugoro uje kuja mswaki. Ah, mswaki wa nini bwana? Nipige koti langu mimi niende. Al-Kasus, Al-Kasus. Mujarabu. Wai Al-Kasus za Simon. Ule upate furaha. Wewe vipi man? Nimekuja baba tupige cha mkato. Cha mkato man. Njoo man. Weka hela man. Umeliwa man. Huh? Umeliwa man. Naweka Al-Kasusu tuende kazi. Win! Berinda! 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 Wajuma! Wajuma! Unasema? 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 Un
Mokutana nini? Baba, kata hapo nikiliwa mnambeba huyo. Huh? Nasema aje man. Kata baba. Uo, chawe. Ndo unajua leo. Baba mwana man, kata hapo nikiliwa gomba la kwenu tuende kazi. Naitwa Simon kama lisongo twende. Hala. Mr. Alkasoso. Yeah. Nimefika na huko. Yeah. Unywa upate nguvu. Yeah. Chawe jelo, chawe buku. Ndio hapo Alkasoso. Yeah. Unywa upate nguvu. Yeah. Chawe jelo, chawe buku. Haya twende. Alkasoso. Sema tena. Alkasoso. Alkasoso. Alkasoso mjomba hiyo. Kunywa taratibu. Usizidishe sana mwishoni utatia aibu. Haya twende mjomba hiyo. Alkasoso. Haya baba. Alkasoso. Alkasoso zangu mimi ni za hatari. Kwanza zina baraka. Mkinywa baada ya wiki mbili. Nauza bodaboda, mnanua gari. Mnanua nyumba. Mnanua gari. Twende. Magari. Hey. Ah, mzema. Magari. Haya tena. Magari. Kijana? Wewe. Eh? Unaitwa kule na mzee. Ah, oa, machozi boti. Ngoja nikauze na kule baba. Nimo nyingi sana. Mzee mchungaji. Wanangu mnanua gari. Wewe. Ah, unanua gari. Hey. Naitwa Simon. Wale siku hizi mambo yamebadilika. Yaani mpaka wachungaji nao wanakunywa Alkasoso. Hii inaitwa Alkasoso the old wine. Samani? Ah. Sijui nakufananisha. Ndo mimi. Kama niliwahi kukuona mahali vile. Ndo mwenyewe. Mimi hakuna mtu asionijua. Na heka heka. Wananiita Simon Alkasoso mujarabu. Mbwa mimi. Simon? Au Pastor Simon? Kama nilikuona mtaani hivi, ukiwa na ubiri injili, ukiwa na mke wako mweusi, mweusi hivi.